Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante. Ni na nani tunatamasha kubwa sana la Baraka FM. Okay. Litafanyika pale Mbarari. Mbarari. Natamani ungekuepo lakini unaniambia kwamba ratiba zako ni ngumu sana. Baraka FM inatimiza miaka 11 toka imeanza. Na tumeanza Mbarari. Kwa kweli tunashukuru sana wakazi wa Mbarari wametupokea vizuri sana. I wish na wewe ungepata nafasi ya kufika pale bwana. Ya ni neema kubwa na miongoni mwa vitu ambavyo huwa nawafuatiliaga. 415. Lakini kwa namba ambayo huwa sio ya WhatsApp ni Voda ni 0769193161. Hebu namba urudie hiyo namba ya Voda ambayo nafikiri wengi wanatumia vitingiriri. Vile ambavyo havina WhatsApp. Namba yangu ya Voda kwa ajili ya mambo ya huduma na mambo mengine. Yaani hiyo namba anahitaji msikilizaji hata kama hautumii hizo siju WhatsApp siju nini. Wewe mtumie tu ujumbe wako mwambie Daka Ficho bwana tumesikiliza hiyo kiala atusajile kumbea. Kiala tusajile kumbea. Namba yangu ya Voda ni 0769193161. Itaje vizuri taratibu tena. Namba yangu ya Vodacom ni 0769193161 na namba yangu ya WhatsApp ni 0717703415. Mungu akubariki sana. Sana. Na muda si mrefu hiyo album itakuwa iko sokoni. Okay, YouTube ya, YouTube unapatikana kama kwa jina gani? YouTube kuna account ambayo ipo, napatikana kwa jina la Edson Mwasabuite. Okay. Edson Mwasabuite. Yapo tunalipata. Edson. Sawa. Mwasabuite utanipata. YouTube na Instagram natumia Edson Mwasabuite pamoja na Facebook. Mungu akubariki sana msikilizaji pamoja na mtangazaji. Yeah. Nimefurahi sana, nimefurahi. Sawa, na sisi tumefurahi pia kusikia sauti yako. Kizuri ni kwamba mimi naongeaga tu kweli. Yeah. Umeishi da, ulitoka hapa Mbeya muda mrefu, lakini mwenzetu umerudi bado tunasikia tu ile lafuzi ya Kinyakyusa kwamba mwenzetu hujatubadilika, hujatuacha. Maana kuna mwingine hapa mimi nimetoka da. Alafu kule da huduma inaenda mbele. Ah, sasa wewe utafanyaje vitu kama hivyo? Mnyakyusa ni Mnyakyusa. Sasa mwenzetu umerudi bado tu tunakusikia, tunaona tu kumbe mwenzetu ni yule yule jamani, hajatuacha. Yeah. Kanisa la Pentecostal Holiness Association. Jamani, jamani. Mission au nguvu ya ukombozi kutokea Tunduma pale kwa mchungaji Yohana Jafet Simfukwe. Wanakutajia au wanakupa ratiba za juma za ibada. Jumapili bwana kutoka kuna ibada ya kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana, ibada ya mahubiri na maombezi, bila kusahau pia jioni kuna ibada pia ya kusifu na kuabudu inayoanza saa 9:30 mpaka saa 11, lakini bila kusahau pia Jumanne jioni kuanzia majira ya saa 9 kamili hadi saa 11 kamili. Utapata ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa jioni kuanzia saa 9 kamili hadi saa 11 kamili utapata ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Pia kuna maombezi kwa wenye matatizo, shida mbalimbali kuanzia majira ya saa 1 jioni, kuanzia majira ya saa 11 jioni hadi saa 12. Lakini bila kusahau pia siku za kukutana na mchungaji kwa ushauri. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.